Watu ni wengi na watu ni wengi sana wanaendelea kuonyesha ile support kubwa ambayo kwa kulike, lakini pia bila kusahau kwa kuendelea kucomment, lakini pia kusubscribe kwenye channel yetu ya Mogsport. Kuna watu ambao wamezidi kuonyesha upendo wa dhati kabisa kwa kuendelea kushare link zetu kwenye magroup ya WhatsApp, Facebook, bila kusahau Facebook pages. Ni kitu ambacho tunapenda kuwashukuru, asante sana. Lakini pia tunaendelea kukuomba wewe hapo mgeni ambaye leo hii umefika ndani ya Mogsport kwa mara ya kwanza, tunakuomba endelea kusubscribe, lakini pia tuambie kwenye comment ni nini ambacho unataka tuongeze ama tupunguze ndani ya Mogsport kwa ile channel ambayo watu wengi wameonekana wakiendelea kuipenda sana kwa kufuatilia kile ambacho tumezidi kukifanya ndani ya Mogsport. Yanga wakicheza hivi ni hatari sana. Kichwa cha habari kinasomeka hivyo. Maxi Nzengeli. Wow, very a technical lakini pia very talented midfielder ndani ya nchi, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wana vipaji vikubwa sana ndani ya nchi yetu. Uwepo wa kina Chama, uwepo wa kina Saidon Tibanzonkiza, uwepo wa kina Aziziki, uwepo wa kina Pacome Zouzoua, yani wachezaji ambao ni midfielders ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye eneo la attacking, lakini pia uwepo wa Maxi Nzengeli ni uwepo ambao ni unaongeza upana wa watu ambao wana vipaji vikubwa sana ndani ya nchi yetu. Mimi nadhani watu wengi ambao wanafuatilia mpira wa Bongo wanakubaliana na hichi kitu ambacho nimekisema hapa leo. Mfumo wa 4-3-3 ndio mfumo ambao naamini ndani ya Mogsport kwamba Yanga wakienda kucheza wanaweza kubadilisha zile kelele, yale malalamiko ya mashabiki, manunguniko kwamba magoli ambayo yanofungwa ni machache sana. Lakini hichi kitu ambacho wanamashabiki wanakilalamikia ama walikuwa wakipata manunguniko, lakini kocha Miguel Gamondi ameonyesha wazi kuona tatizo. Unajua kitu kizuri kwenye tatizo likuwepo ni kukubali kwamba tatizo lipo, lakini pia kulifanyia marekebisho. Gamondi, kocha Miguel, ni kocha ambaye anaonekana akiwa ana quality kubwa ya coaching, kwa sababu anaonekana kabisa kukubali tatizo ambalo limeonekana na watu wengi, lakini pia ameahidi kuongeza mabadiliko makubwa sana kwenye eneo la attacking. Last time tumeona Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye anaonekana kabisa anakuja kuongeza nguvu sana, lakini pia diversity, rotation ya wachezaji kwenye eneo la attacking ala Yanga. Mfumo ambao utamweka Diala kwenye eneo la goli ni mfumo ambao mara nyingi utakuwa unamhitaji goalkeeper ambaye ana uwezo wa kupiga pasi. Yanga wameonekana kabisa wana magolikipa wazuri, lakini uwepo wa Diala kwenye eneo la lango, anaonekana golikipa ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, lakini pia ana uwezo wa kucommunicate na wachezaji wake ambao ni mabeki lakini pia viungo. David De Gea pale Manchester United aliondolewa kutokana na kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuzuia mashambulizi kwa maana ya kustop shots, lakini pia maana ya kuzuia kudaka, lakini pia alionekana akishindwa kabisa uwezo wake wa kuanzisha mashambulizi kwa maana ya uwezo wa kupiga pasi. Juzi tumeona Onana akipiga pasi ambayo ilimfikia Garnacho na nusu itawishe agoli. Ni pasi ambayo kiukweli ni pasi ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo uwepo wa Diara na mchezaji ambaye anaonekana kabisa ana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, lakini pembeni mwa uwanja kwa maana ya kwamba Romarisa upande wa kushoto ni mchezaji ambaye anaongeza diversity kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji. Uwepo wa Romarisa kwenye eneo la ushambuliaji kutakuwa kunaongeza nguvu kubwa kwa maana ya kwamba namba ya wachezaji ambao itakuwa kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji itakuwa ni kubwa. Romarisa ni mchezaji ambaye ameongeza klasi kubwa, ni kipindi cha usajili, lakini nadhani watu wengi wanatamani beki akicheza basi acheze kwenye uwezo ule ambao Romarisa ameuonyesha, kwa sababu Ulaya tukiangalia ni wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kushambulia, lakini pia uwezo wa kushambulia na uwezo wa kupatikana kwenye eneo la defense kwa haraka ni kitu ambacho kimewasumbua
wachezaji wengi. Lomalisa kuna wakati inamsumbua, lakini nadhani ameshajipata sasa hivi kwenye msimu huu. Hapa anaonekana kwenye hizi mechi za maandalizi, anaonekana kabisa akiwa na uwezo wa kubalance defense, lakini pia kufanya attacking. Ana uwezo wa kuinvert kutokea pembeni na kuingia katikati wakati wa ushambuliaji, kwa maana kwamba kupiga pasi ya mwisho ama kupiga cross. Mchezaji ambaye ana uwezo na ni kitu kizuri sana kwa mchezaji. Uwepo wa Mamnyeto Nondo, kapteni, kiongozi, ana uwezo wa kucommunicate, ana experience na soka la Bongo, ni very powerful, ana kila kitu ambacho kiukweli beki ambaye anatakiwa kucheza kwenye timu kubwa anao. Yanga wamepata bahati kubwa ya kuwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwenye eneo la defense, wana uwezo wa kucheza kama watu ambao ni wageni professionals, kwa maana kwamba ana uwezo wa kucommunicate, ana uwezo wa kuanzisha shambulizi, ana uwezo wa kwenda kushambulia, ana uwezo wa kufunga kwa kichwa. Mamnyeto ni perfect combination, kwa maana kwamba akiwepo yeye Mamnyeto na kama ana uwezo wa kupiga pasi na uwezo wa kwenda kushambulia, ni rahisi sana kucheza na JJDR kwenye eneo la defense. Uwepo wa Baka ni eneo ni uwepo mzuri sana kwenye eneo la defense la Yanga, kama nilivyozungumza kwamba Yanga wana wachezaji ambao ni wandani lakini wana uwezo mkubwa wa kufanya defense, wana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi. Are very positive kwenye timu kama Yanga kuwa na wachezaji ambao ni watu ambao wanauelewa mpira wa ndani, kwa maana ya kwamba kwa kuangalia, kwa kushabikia, lakini pia lugha wanaelewa mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo uwepo wa mtu kama Baka, uwepo wa kuwa na ile nguvu, yani kwamba kuwa na ukali ule wa kibeki, ni ambaye ni kitu ambacho ni very positive. Ana uwezo wa kuwin na mpira, lakini ana uwezo mkubwa kabisa wa kucover spaces ambazo either beki mwingine kaziacha. Ni mchezaji ambaye very commanding kwenye kufanya kwenye kukaba, lakini anaonekana very powerful akiwa anakaba kwenye man to man. Uwepo wa yao Kouassi asee ni kitu ambacho nikisema hivi unaweza nisieleweke. Wewe mwenyewe unajua hapo ushajitafutia jina lako wenyewe na mwita yao jeshi. Ni mjamaa anaonekana ameongeza kitu kikubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia eneo la ukabaji. Ana uwezo mkubwa wa kuwin balls. Ukiangalia katika clip ambazo zinaonekana, alionekana kabisa akiwa na uwezo mkubwa wa kuzuia mashambulizi ambayo walicheza mechi na Simba hapa wakiwa na timu yake ya zamani, lakini pia akiwa pia na Yanga. Alionekana kabisa ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwin mpira ambao ni 1v1. Ana uwezo wa kupiga tackles nzuri, ana uwezo wa kuintercept mpira kirahisi, ana uwezo pia wa kusaidia kwenye eneo la defense, kwa maana kwamba kukiwa kuna sehemu ya gaps, ana uwezo wa invert kwenye hilo gap na kusaidia kuongeza namba kwenye defense. Ni akiwa Sekimimosa, anaonekana kabisa alikuwa na uwezo wa kupiga foul ambazo zina uwezo wa kuzalisha goli, lakini pia ana uwezo wa overlap kwenda kucover spaces ambazo, kwa kiangalia namna ambavyo kocha Gamonde akimchezesha Max kwenye eneo la winga, Max anaonekana akiingia eneo la kati, yao anakuja kucover ile space ambayo Max anaonekana akiwa ameiacha. Ni kitu kizuri sana kwenye attacking, kwa sababu unaongeza namba kubwa sana kwenye attacking. Kwa hiyo yao ni mchezaji ambaye akicheza Yanga katika aina hii ambayo wanaicheza, lakini pia wa kuwa Yanga kupata ile consciousness, football consciousness kwa wachezaji wengi, kwa maana kwamba yao akitoka kule labda either na midfielder mmoja a drop katikati, kwa kuna wachezaji watatu ama beki watatu, kwa maana hiyo ama Romarisa abaki ili kutengeneza numbers ya ukabaji, ya shape ya ukabaji ikiwa nzuri. Katikati tumeka a single pivot ya chini ya Aucho, mchezaji ambaye ana quality kubwa. Mtu kuitwa doctor sio mchezo. Aucho kaitwa doctor kwa maana kwamba ana uwezo wa utulivu mkubwa, ana uwezo wa kupiga pasi, mchezaji ambaye anaonekana very powerful kwenye mwili. Ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa midfielder kwa kariba yake. Ukimwangalia Aucho, ukimwangalia Patei, kama wanafanana hivi. Natania eneo kwenye eneo la juu, 3 ya chini ambao kwenye eneo lao la juu, pivot ya Diamond ambayo tumeiweka ikiwa imekaa kama pembe tatu. Eneo lao kila juu kuna Mwana Mudathir, lakini pia tumemweka bwana Azizi Ki. Kuweka Mudathir eneo la kulia, umweka Azizi Ki kwenye eneo la kushoto, ni kwa maana ya kwamba kutengeneza either tukiwa wanakaba kutengeneza left center midfielder, lakini pia tukiwa tunashambulia kutengeneza left
either left au right midfielders, lakini pia kutengeneza left attacking midfielders kwa maana kiungo mshambuliaji wa kushoto, lakini pia kiungo mshambuliaji wa kulia. Lakini pia wakati tunakaba wanatakiwa kuwa katika mfumo ambao ni kwamba tutakuwa tuna mtu wa kushoto wa kiungo wakati wa kushoto, lakini pia kiungo wakati wa kulia. Kitu ambacho kinachokuwa kinahitajika ni kwamba wakati kuna diversity ambayo inaonekana Maxi akiwa ameingia eneo la kati kuongeza namba ya ushambuliaji, basi yao akipanda kwenye eneo la Maxi, either wakati tunakaba Mudathiri ana, kwa sababu Mudathiri ana uwezo mpia mkubwa wa ku sense danger, ana uwezo wa kucover spaces ambazo zitakuwa zimeachwa sehemu za pembeni ya uwanja ama katikati ya uwanja. Kwa hiyo Mudathiri kwenye upatikana kwenye hiyo eneo ni rahisi sana kwenye kusaidia kwenye defense. Lakini pia vile vile uwepo wa Azizi ama Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye binafsi natamani acheze mbele ya Azizi Ki, lakini ukiangalia kwa KMC ambao wenyewe walipata sare mechi iliyopita versus na Namungo kama sijakosea, walikuwa katika shape ambayo ni very composed, wanacheza mpira ambao wanaonekana ni wakufundishwa, wanaonekana ni vijana ambao wameamua kujitoa katika kucheza mpira aina mpira wao. Kwa hiyo uwepo wa Azizi Ki kama mchezaji ambaye atashindwa ku involve kwenye eneo la defense, basi tunahitaji kumuona Pacome Zouzoua katika eneo hilo hapo, kwa sababu Yanga wanaonekana wakistruggle katika ufungaji. Lakini Azizi Ki, uwepo wa Azizi Ki kwenye eneo la kiwanja inaonekana kabisa ana uwezo wa kufunga. Azizi Ki anaonyesha difference alivyoingia kwenye game ambayo ilikuwa na Azam, alionekana akifunga goli ambalo lilikuwa ni decisive kwa maana kwamba Azam waliloa. Lakini kwenye game iliyopita pia Azizi Ki kafunga kwenye mechi ambayo ilikuwa ya kimataifa. Lakini Pacome Zouzoua alivyoingia alionekana kabisa ana uwezo mkubwa wa kufanya kile zaidi ambacho kakifanya Azizi Ki. Kwa hiyo kuwepo wa Pacome Zouzoua kwenye eneo la midfield kuna uwezo pia kusaidia katika eneo la defense. Kwa hiyo tofauti na Azizi Ki ambaye anaonekana kabisa huwa anashindwa kabisa kwenye kudrop katika eneo la defense kusaidia. Sio kwamba hashuki kabisa, lakini accuracy yake na ya Pacome Zouzoua inaonekana Pacome Zouzoua akimzidi eneo la defensive mindset, kwa maana kwamba kusaidia kwenye eneo la defense. Kwa hiyo mimi namweka Azizi Ki, lakini I wish kumuona Pacome akicheza zaidi na more minutes ili tuweze kuangalia Azizi Ki na Zouzoua nani anaweza akayutilize hii nafasi vizuri. Mkono wa kushoto tumemweka Musonda Clement, na I mean Musonda Kennedy. Kennedy anahitaji ku level up ile passion spirit yake. Uwepo wa Mayele last season na kuwa karibu na Mayele last season kunahitaji kutupa ile picture ya kwamba wewe unataka ufanye nini. Ujue last season Yanga wamecheza na KMC game ambayo KMC kafungwa goli moja ambayo limefungwa na Mzize. Ukiangalia kwenye historia ya KMC na Yanga kwamba KMC wameshacheza mechi 10 na Yanga, hii inaenda kuwa ya 11. Yanga akiwa amecheza mechi 7, wamesale ameshinda mechi 7, wamesale mara 2, kapoteza Yanga mara 1. Last season goli ambalo limefungwa na Mzize halikuwa goli lile ambalo la kusema kwamba ni la pasi, yani ile iliyotengenezwa, ni mpira ambao ulikuwa ni drop ball, mpira uliokufa kwa maana ya kona, na Mzize akafunga goli na ambalo lika define mechi. Ni magoli ambayo yanahitajika katika msimu kuelekea mwisho wa msimu ili timu iweze kuchukua ubingwa. Lakini sasa hivi ni hatua za mwanzo kabisa za msimu ambapo Simba kashashinda mechi zake zote alizozicheza kwa 100%, kwa maana kwamba ameshinda mechi ya kwanza, lakini pia mechi ya pili pia kashinda mechi ambayo kashinda goli 2-0. Ni kitu ambacho ni kikubwa kwa sababu kwamba kitamfungua Yanga, kwa maana kwamba angalia idadi ya magoli Simba ambayo anashinda, lakini pia wewe unajitaji kujia katika position gani, kwa sababu mwisho wa siku race itadefine magoli, lakini pia itadefine ushindi wa mechi ambazo unazo. Kwa hiyo uwepo wa Musonda kwenye eneo la attacking linamhitaji jamaa kujitahidi kuongeza ile motisha morali ambayo Mayele alikupo nayo msimu uliopita, kwa maana kwamba ulicheza na mtu ambaye ni very best kwenye msimu, lakini ni very best kwenye kwa maana MVP, basi at least onyesha kile ambacho zaidi ya kile ambacho ama kile ama kinaweza kakapungua kidogo, lakini kinuwe kinavutia kuonekana kwamba kilichofanywa msimu uliopita basi una uwezo ukikifanya pia, kwa maana kwamba
wewe ni class, umetoka Zambia kuja kutuonyesha uwezo mkubwa. Nimemweka Musonda kwenye eneo hili hapa kwa maana kwamba Musonda ana uwezo mkubwa pia wa kuinvert kwenye eneo la kati, kwa maana kwamba tukibadilisha shape ya uchezaji wakati mechi inaendelea, basi Musonda anaweza tukacheza akacheza double pivot na bwana Mzize pale juu. Kwa hiyo nimemweka Musonda hapa kwa sababu ya rotation yake ambayo anaiweza kuifanya kwenye eneo la attacking. Lakini juu kabisa namba 9 nimemweka Mzize mbele ya Konkoni Azizi, kwa maana kwamba Mzize ana experience, ana exposure ya kuwafunga KMC, lakini pia Mzize ana ile confidence ya kuwafunga KMC. Konkoni ni mchezaji ambaye anaonekana alivyoingia mechi ya iliyopita, anaonekana ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana matumizi mazuri ya kufungia kwa kichwa, lakini bado Mzize ataweza kuwa na advantage mbele ya Konkoni kwenye kuelekea kwenye mechi ya kwanza kabisa ya ligi ya Yanga, kwa maana kwamba ana uwezo mkubwa wa kupata ile confidence ya kuwafunga KMC kwa sababu alichokifanya last season. Sio guarantee, lakini ni advantage ambayo binafsi nimeiona inaweza ikawasaidia katika mechi hii hapa. Azizi ki uwepo wa Konkoni, uwepo wa Pacome Zouzoua ni wachezaji ambao wana class kubwa. Maxi Nzengeli yao wanaonekana ni wana class kubwa, wakijaribu kucheza katika umoja ambao uko very combined, lakini pia katika kupunguza makosa kwenye eneo lazima la utengenezaji nafasi, basi tutashuhudia kuona Yanga ambayo inaweza ikawa inafunga magoli mengi, kwa sababu aina ya quality ya wachezaji ambao wanao Yanga, hizi timu za kati nyingi huwa haziwezi kumatch ile quality ambayo wanayo Yanga. Kwa hiyo advantage sio kwamba hawawezi kufungwa, wanaweza kufungwa Yanga na KMC, lakini advantage ambayo wanayo Yanga ahead of KMC, kwanza ni quality ya wachezaji ambao wanayo, lakini pia kama wana uwezo wa kupata, wakaweza kustruggle kupata matokeo Yanga, kwa maana kwamba wakati wa kutengenezaji nafasi na KMC wanaweza wakatengeneza ile low block, ambayo binafsi naweza nikawa advise KMC kutengeneza low block, lakini pia kuweka wachezaji watatu mbele, kwa maana kwamba wachezaji wawili au watatu, ili kutumia ile faida ya attack na ya mpira wa kushtukiza, ili counter attacking, kwa maana kwamba ili Yanga wakiwa wamepanda, kwa sababu yao inaonekana akiwa anapanda, lakini pia Romanisha inaonekana akiwa anapanda, kwa hiyo uwepo wa mabeki wawili chini either na kiungo mmoja kunaweza kukapata shida kuwepo kwa wachezaji wawili au watatu ambao wakiwa wanasubiri counter attack. Kwa hiyo low block, ikichezewa low block kwa aina ya mpira ambao Yanga wanaucheza, kwa pasi nyingi kwenye nje ya boxi la mpinzani, inaweza ikawapa shida Yanga, kwa maana kwamba KMC wanaweza wakawazuia Yanga kirahisi zaidi kuelekea mechi hapa. Basi endelea kuwa nasi ndani ya Mux Sports, tutaendelea kukuletea uchambuzi, lakini pia tutaendelea kukuletea taarifa zile ambazo kwenye peji zetu za Facebook, Instagram, lakini pia bila kusahau Twitter, tutaendelea kukupa taarifa, uchambuzi, tutakwenda kutumia videos za ambazo ni very fun kwenye TikTok yetu, tutakwenda kukupa taarifa, watu ni wengi sana wanaendelea kutupa support. Kuwa nasi ndani ya Mux Sports.